ni family ya Josephine. Umeletwa hapa waangalie mwili. Family ya Josephine, ya msichana mbaya aliweza kuota dandake ametupwa kwa maji, mwenye aliota akapeleka watu kwa kware. Ya wanapelekwa sasa ku identify mwili. Wakitoka ku identify, tutajaribu tuongee na wao na tuweze kusikia ni yapi yako. Keep locked hapa Chipomoto Media, na kama hujasubscribe, usubscribe. Tutaongea na wao tusikie ni aje. GPS signal lost. Ngano kidogo.
Hii ni family ya Josephine, msichana ambaye aliweza kuota dadake ametupwa kwa pipa la maji. Ni kama wataweza kuongea, but we will try, na kama kwamba wataweza kuongea. Hii ni family ya Josephine, msichana ambaye aliweza kuota dadake ametupwa kwa pipa la maji. Ni kama wataweza kuongea, but we will try, na kama kwamba wataweza kuongea. Thank you.